بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. katika video hii tutazungumzia kuhusu sihr ta'til az-ziwaj, yani sihr ya kuifanya ndoa ichelewe. Leo katika mujtama unawapata watu wanajaribu sana kuzuia ndoa ya wenzao isifanyike kwa sababu tofauti tofauti. Na tunaona vile vile katika mujtama kwamba kuna mabanati wengi au wasichana wengi ambao kwamba wamefikia umri wa kuolewa, lakini imekuwa ni vigumu kwa wao kupata khairi na kuweza kuingia katika marhala ya ziwaji. Ima pengine ni kwa sababu ya mahari ya kujuu ama gharama ya ndoa. Tuache hiyo, lakini pia kuna sababu kubwa ambayo kwamba pia hufanyika kumpata msichana ambaye kwamba yeye amechelewa kuolewa, na hii inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu iliyotokana na kufanyiwa sihir. Katika video hii, katika kueleza masala ya sihir wa ta'til ziwaji, vile vile tutaigawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutazungumzia hakikatu sihir ta'til ziwaji. Sehemu ya pili tutazungumzia asbabu, na sehemu ya tatu tutazungumzia ilaju dhalika sihr. Tukianza na sehemu ya kwanza ya hakikatu sihri ta'tili ziwaji, yani maana ya sihri ta'tili ziwaji, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtu kumfanyia binti sihri ambayo itamfanya ima posa yake iharibike, ama ndoa yake ichelewe, ama asiolewe tena. Na haya yatokea kama nilivyosema kwamba wapata kwamba wabanati ni wengi katika mujtama, na maskini wana hamu ya kutaka kustiriwa, ya kutaka kupata waume wenye kheri na kuwaweza kuwaoa na kuishi katika maisha ya ndoa, maisha ambayo kwamba watamani yawe maisha mazuri. Unaweza muona kijana ama mume amekwenda kumposa yule msichana ama yule mke kwa lengo la kumuoa. Watatokea wanawake wengine ama wasichana wengine ambao kwamba kwa sababu ya wivu na hasadi waende kwa wachawi na wafanyie sihiri, wamfanyie siri yule msichana. Basi yule mwanamume ambaye kwamba amekusudia kuja kumuoa awe hatarudi tena. Atarudi tena kwa yule mke, ima asahau, ima abadilike moyo wake kwamba asikuje tena kuja kumuoa yule msichana. Natija inakuwa sasa msichana anasubiri mume au mwanamume haji tena, na inakuwa ni huzuni iliyompata kwa msichana kama yule. Kwa hivyo haya yatokea katika mujtamaa wetu pindi wanapomwona mwenzao amepatwa, imekuja kheri na yeye ameona kheri imechelewa kwake, kwa hivyo anakusudia kumfanyia ubaya dadake kama yule katika Uislamu. Je, alama ama utajuaje kwamba wewe umefanywa sihri, umefanywa hiyo sihri ya ta'tilu ziwaji? Ni alama gani itakayokujulisha wewe kwamba umefanywa sihri hiyo sihri ta'tilu ziwaji? Ama ni alama gani itakufahamisha kwamba dadako ama yani jamaa yako katika familia yako
amefanywa sihri taatili uzwaji, na ili upate kumsaidia. Miongoni mwa alama ambazo kama utajua kwamba huyu ama yeye mwenyewe msichana anaweza jua kwamba kafanyiwa hiyo sihru taatili ziwaj, ni yeye mwenyewe, tara fi manamiha hayawanatin kathira, anaona katika ndoto singizina melala wanyama wengi, tena wanyama wenyewe si wanyama makumani wazuri, wanyama wabaya, anaona nyoka wengi, anaona wanyama wa muftarisa, kwa mfano kina simba, kina chui, anaona mijibwa ya siku wa kawaida, anaona paka weusi wakubwa wakubwa ya kutisha katika usingizi wake. Vile vile anajiona kwamba yeye ameanguka kutoka sehemu ya juu paka chini, anajikuta ameanguka, anajiona ameanguka kutoka sehemu ya juu mpaka chini. Hii anapolala, na anapoamka akiwa yani katika harakati zake mchana, anajipata anashikwa na kichwa, maradhi ya kichwa, kuumwa na kichwa sana, tena maumivu ambayo kwamba yaendelea, ni kichwa cha kisokuwa cha kawaida, inakuwa yeye sasa anaugua hicho kichwa mara kadha katika hali kama ile katika maisha yake. Na vile vile anapata maumivu katika mgongo wake, anahisi kuna maumivu katika mgongo wake, yani akienda hospitalini kupimwa hauonekani ugonjwa. Kadhalika anapata dhiki katika kifua chake, yani hana raha katika maisha yake, alacho hakioni tamu na ashikacho si sawa, yani hana raha katika maisha, anasikia dhiki katika maisha yake, na kutokwa na majasho vile vile, akikaa anahisi anatoka na majasho hata kama ni sehemu sifu za baridi ama msimu wa baridi, lakini still yeye anatokwa na majasho mengi, na majasho yenyewe pia huzidi mfano ukianza mwanzo wa mwaka, yani katika tuseme msimu wa joto, anakuwa na joto, anatokwa na majasho mengi sana. Kwa hivyo hizi ni katika alama utagundua kwamba wewe umefanyiwa hiyo sihru taatili ziwaj, sihri ambayo kwamba umekusudiwa icheleweshe ndoa yako ama usiolewe tena. Sehemu ya tatu tunazungumzia ilaj dhalika sihr, tiba ya sihr. Utaweza kujitibu namna gani, ama ni tiba ipi ya kuweza kutibu sihr kama hili? Wali ilaj dhalika na kuweza kuitibu hii sihr ya ta'til ziwaj, ni kumsomea ruqya, taqra laha ar-ruqya, ni umsomee ruqya kamila, ruqya shar'iyya kamila, ambayo kwamba tumeizungumza katika video zingine, lakini vile vile tutairudia katika video hii kwa ajili ya faida. Kadhalika wayaktubu laha bil misk, na umwandikie kwa misk na zaafaran, uchukue karatasi na uandike kwa wino ambao kwamba ni mchanganyiko wa miski na zaafarani. Uandike nini? Ayati sihr, sihr, aya za sihr asabika, ambazo kwamba tumezungumza katika video ya kuhusu, tupoelezea kuhusu sihr tafriq, sihr tafriq wa ilaji, tumezungumzia kuhusu hizo ayatu sihr. Utaziandika hizo, na vile vile tumezungumzia zile katika ile hakikatul masih na tariqatu shar'iyya lililaji. Kwa hivyo utaandika hizo aya tusihri. Kadhalika utaandika suratu shah, yani alam nashrah, utaandika yote kwenye karatasi, na vile vile utaandika qauluhu ta'ala, ilaki Allah alivyosema,
wazayyannaha linnadhirin. Pia utaiandika kipande cha aya hichi, na utaandika hichi kipande saba marat, mara saba, nacho kiko katika surat Al-Hajr ambayo ni aya ya 16 katika surat Al-Hajr aya ya 16. والمعوذتين نبي لي تعنديك المعوذتين يعني قل اعوذ برب الفلق نقول برب الناس ukishamaliza kuziandika utaziweka katika maji ziyeyuke zifutike ile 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 wino. Baadaye utamwambia yule mgonjwa achukue katika yale maji, yani maji ambayo kama wamesema mineral water, weke na aoge katika maji yale, na vile vile anywe, aoge na vile vile anywe. Na atafanya hivyo, atafanya hivyo sab'at ayyam, yani siku saba. Wa taqra'ul mu'awwadhatan, na almu'awwadhatan, vile vile ikiwezekana ye mwenyewe awe ni mwenye kusoma hiyo almu'awwadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq wa qudda binnas, asome sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, kila siku baada ya swala asome asubuhi na vile vile jioni asome hizo hiyo almu'awwadhatain. Wa tastaghfiru Allah, na aombe msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala, mi'ata marra, mara 100, baada salati subhi, baada ya swala ya subhi alistighfar mara 100 baada salati subhi, wa 100 marra baada salati al-asr, na vile vile mara 100 alistighfar mara 100 baada ya swala ya al-asr. Wa tasalu Allah ta'ala, na kila baada ya kumaliza kuleta istighfari asubuhi na jioni, amuombe Mola subhanahu wa ta'ala, an yarzuqaha bizawjin salih, amruzuku yeye mume ambaye kwamba ni mwema. Wasawfa tushaffa biidhnillahi ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamponya na tatizo hilo ambalo kwamba limemkumba. Kwa uwezo wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumtibu, ataweza kumponya tatizo kama hilo ambalo kwamba yeye limemkumba katika maisha yake. Kwa hivyo hii ndiyo sihru ta'tilu ziwaj, na alama zake ama asbabu zake na ilaju zake. Allah tuwafikie na tujaalie min alladhina istama'u al-qawla fayattabi'una ahsana. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.